walikuwa na shida nyingi. Kwa mfano shida za watoto mahali pa kukalia. Watoto walikuwa hawana mahali pa kukaa, wanakaa juu ya mawe na mara nyingine hata hayo mawe yanakosekana, wanakaa chini ya miti. Mimi nikakutana na bwana mmoja anaitwa James. Tukaongea kwa kina mambo haya. Na tupoongea James akaniambia kuna one wing of Safaricom inaitwa Ndoto Zetu Uwezo Wetu Safaricom Foundation. Akaniambia nijaribu to apply, tupeleke proposal. Baada ya kupeleka zile proposal, amini usiamini, hazikupita wiki nne nilipigiwa simu kwamba proposal zangu zimepita. James akaniambia watu wa Safaricom wanakuja kuleta viti pamoja na meza za hao watoto wadogo. Watoto walivutiwa sana na meza zile, maana siku mbili wale watoto walikalia kwanza zile meza, wakawa wanacheza nazo tu, hawataki kwenda nyumbani. Tumefurahi, tumefurahi ajabu. Ni kwamba wamewatoa hao watoto katika dhiki ambazo walikuwa wameziona kwa muda mrefu, hawana pa kukalia. Kwa hivyo tunawashukuru Safaricom na Mungu awabariki na muendelee vivyo hivyo. Kulikuwa na changamoto nyingi sana kwa sababu ilikuwa hatuna hata textbook moja. Ni mimi mwalimu nizunguke, niende another school, niombe textbook, niandike kwa exercise, nije nifunze za leo. Ikifika tena mchana nizunguke tena shule nyingine, niombe textbook, niandike kwa exercise, nije nifunze. Lakini kwa sahihi kupata vitabu wa Safaricom, tumeshukuru. Manufaa ninayotarajia, wataamka kwa sababu ilikuwa wamelala, na matarajio tunatarajia ni watoto kusonga mbele. Safaricom Foundation, tumeshukuru kwa vitabu na nasema asante tena.